Kinara wa Azimio Raila Odinga amepuuza kauli kwamba muungano wa Azimio unasambaratika baada ya wabunge kadhaa kugura na kumunga mkono Rais William Ruto. Na Odinga na wandani wake wakiendelea kuwasuta viongozi waliofanya mkutano na Rais Ruto ikulu wakisema chuma chao kimotoni. Chemu Taigon anaarifu. Vile whistleblower yule jamaa ambaye amepiga parapanda ametoboa ya kwamba bwana William Samoei Ruto alipata kura milioni 5,900,000, 5.9 million votes. Baba na mama walipata kura milioni 8,100,000. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Kama wanasema hiyo ni uongo, wafungue saba kama wanataka.